LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi. Kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja. Unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma. Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo. Bila shaka ubuheri wa afya, lakini kama kidogo afya yako ina mgogoro, manta hofu, Mwenyezi Mungu atakuafu. Lakini mimi kama unionavyo, Mungu ni mwema, niko fit, niko tayari kabisa kukuletea ama kukujuza kile kitu muhimu kabisa ambacho sisi LATRA tumekuandalia siku hii ya leo. Mimi ni Binti Jumbe. Usitoke katika dunga yako kufahamu jambo muhimu kabisa ambalo lipo mbele yako. Karibu. Mtazamaji, leo kipindi hiki kinahusu uidhinishaji wa mifumo 10 ya tiketi mtandao ambayo imekidhi vigezo na kupata ile ridhaa kutoka Mamlaka ya Usafiri Ardhini LATRA ya kutoa huduma zake kwa vyombo vya umma. Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba kanuni za tiketi mtandao za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini za mwaka 2024 zimeweka wazi kabisa sharti kwamba mifumo ya tiketi mtandao inapaswa kujaribiwa, inapaswa kuidhinisha, lakini vile vile mmiliki wake anapaswa kupata kibali cha Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ili mifumo hiyo ianze rasmi kutoa huduma kwa vyombo vile vya usafiri wa umma. Na mtazamaji, Januari 30 mwaka huu 2026, kupitia Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, ambaye alizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na jitihada ambazo mamlaka zimefanya za kuidhinisha mifumo hii 10 ambayo ipo tayari na inatumika hapa nchini. Twende tukamwone na kumsikiliza mkuu huyu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, Bwana Salum Pazi. Na leo hii tunapenda kutoa taarifa kwenu wanahabari kuhusiana na mifumo ya tiketi mtandao iliyoidhinishwa kutoa huduma kwa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani. Hadi leo hii jumla ya mifumo 10 ya tiketi mtandao imekidhi vigezo vya kisheria na kuidhinisha kuendelea kutoa huduma. Kampuni na mifumo yao ya tiketi mtandao iliyoidhinishwa na LATRA ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 1 ambayo ninalisoma kama ifuatavyo. Namba 1 ni AB Courier Express Limited ambayo jina la mfumo wake ni AB Connect. Namba 2, Basbora Company Limited, jina la mfumo ni Basbora. Namba 3 ni Hashtag Tanzania Limited, jina la mfumo ni MySafari Tiketi. Namba 4 ni Iishe Company Limited, jina la mfumo ni Iishe Company Limited. Namba 5 ni Logix Company Limited, jina la mfumo ni Msafiri. Namba 6 ni Mkombozi Infotech Company, jina la mfumo ni Baspoa. Namba 7 ni OTAP Agents Company Limited, jina la mfumo ni OTAP. Namba 8 ni Sepatech Company Limited, jina la mfumo ni Afritech. Namba 9 ni Voltic Tanzania Limited na jina lake la mfumo ni Voltic Tanzania Limited. Wa mwisho na 10 ni Web Corporation Limited ambalo jina la mfumo wake ni Web E-Ticketing. Mifumo mingine yote ya tiketi mtandao ambayo haipo kwenye orodha niliyoitaja ya hawa 10 imeshindwa kukidhi vigezo vya kisheria. Nishati safi na ubunifu katika
Mtazamaji, Bwana Isa Nkya yeye ni makamu mwenyekiti na mweka hazina wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania, yani TABOA, ambao hapa amezungumza kwa niaba ya chama hiko akisema kwamba wao kama TABOA wameridhia na uamuzi huu ambao mamlaka ya usafiri ardhini LATRA imechukua. Tangazo la LATRA kuhusiana na mavenda ambao hawajakidhi vigezo. Kukidhi vigezo, kwanza lazima tuhakikishe kwamba serikali inapata asilimia 0.5 kwa tiketi, na mtu ambaye hajakidhi vigezo, LATRA walichokifanya ni sawa, wametoa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi kama chama, sisi tunaunga mkono twende na wale ambao wameshakidhi vigezo. Sisi wasafirishaji, kwanza venda ambaye ameidhinishwa na LATRA ni kwamba amekidhi vigezo vya TRA kila mahali. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono LATRA kwa sababu atupe venda ambayo tukipata changamoto tutaanza na LATRA. Mimi nawashauri waende kwa mavenda ambao wamekubalika, yaani mtandao wao umekaa vizuri, wajiunge ili wasije upata changamoto ya baadaye ugomvi na LATRA. Mtazamaji, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ilikutana na baadhi ya watoa huduma wa tiketi mtandao ambao wamekidhi na wameidhinishwa kutoa huduma za kupitia mifumo yao ya tiketi mtandao hapa nchini, na miongoni mwa watoa huduma hao ni kampuni ya MySafari ambao zamani walikuwa wanafahamika kama Hashtag. Na hapa Bizena Msondi ambaye ndio mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii hapa anaelezea kwamba wao kilichowasaidia kwa kiasi kikubwa ni kwamba wamekuwa wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usafiri ardhini zilizowekwa. Kupitia taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka, sisi kama watoa huduma tulipaswa kuhakikisha kwamba mifumo yetu imekidhi mahitaji yote ambayo yanahitajika na mamlaka ili kuweza kutoa huduma katika sekta ya usafirishaji abiria. Hivyo basi, MySafari tulijitahidi kwa kadri tulivyoweza kuhakikisha kwamba mifumo yetu imeunganishwa na mifumo iliyotakiwa kuunganishwa na mamlaka, ikiwemo mfumo wa SETS kwa ajili ya mamlaka kujiridhisha na taarifa zinazotoka kwenye mifumo yetu kwenda kwenye mfumo mama, lakini pia kuhakikisha taratibu zilizowekwa kwa watoa huduma ili kuweza kuwahudumia wasafirishaji na abiria tumeziweka katika utaratibu uliokidhi mahitaji. Haikuwa safari rahisi, ilikuwa ni ngumu, especially kwenye kufanya integration ya mifumo yetu na mifumo ya mamlaka au ya serikali. Mara nyingi kuna changamoto mbalimbali. Sisi ni moja ya venda ambao tumethibitishwa na mamlaka kutoa huduma katika sekta ya usafirishaji. Tunaona wamiliki wa mabasi na wasafirishaji wameanza kutufikia ili tuweze kuwapatia huduma, na mwitikio wao ni mkubwa katika hilo, na niendelee kuwapongeza wamiliki wa mabasi kwa kuona wanastahili kupata huduma iliyokidhi mahitaji, lakini pia kufanya kazi na watoa huduma ambao wamecomply na kuthibitishwa na mamlaka inayowasimamia. Mtazamaji, kwa upande wa kampuni ya Basi Bora kupitia mfumo wao wa Basi Bora, nao wamekidhi vigezo vilivyowekwa ili kuweza kutoa huduma kupitia mfumo wao wa tiketi mtandao wa Basi Bora. Hapa tunaye Bwana Jackson Majaliwa ambaye anavielezea vigezo hivi ambavyo LATRA imeviweka ili mifumo ya tiketi mtandao iweze kuidhinishwa na LATRA. Mchakato kidogo ulikuwa mrefu. Vikubwa kabisa tulifuata zile kanuni ambazo zilitolewa na mamlaka. Kulikuwa kuna lazima uhakikishe mfumo wako umeunganishwa na mifumo yote ya serikali, ikiwemo mfumo wa LATRA ambao ni SETS, mfumo wa TRA na mifumo mingine ambayo itakuwa inajumuisha mfumo wa mifumo yote ya serikali. Pia kulikuwa kuna penetration test, kuangalia mfumo wako kama unaweza kuhakiwa au unaweza kuingiliwa. Kulikuwa kuna swala la kuhakikisha business continuity plan, kwamba lazima uhakikishe kwamba biashara inaendelea hata kama leo mimi sipo, Mr. Majaliwa au wenzangu, lakini kampuni itaendelea na biashara itaendelea. Pia kama kuna changamoto yoyote
kwenye hicho kipengele cha business continuity plan kwamba kuna tatizo lolote limetokea, kuhakikisha huduma inapatikana muda wote. Kama mfumo uko down, je, kuna namna gani nyingine ya kuendelea? Lakini pia kuna kuunganisha mfumo wa vendor na mfumo wa LATRA wa SETS, ambao lazima magari yaliyopo online kwenye mfumo wa basi bora au mifumo yote ambayo inahusishwa kuunganisha kwenye UTS, kwamba mabasi yote ambayo tunayo sisi yapatikane pia UTS. Kwa moja ya vigezo ambavyo tulipitia ilikuwa ni hicho pia. Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndio mpango mzima. Mtazamaji, Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, kupitia taarifa yake ile aliyosoma mbele ya vyombo vya habari, alisema kwamba ipo mifumo minne ambayo imezuiliwa kutoa huduma kwa vyombo vya usafiri wa umma hapa nchini, na hii ni kutokana na sababu kwamba mifumo hii imeshindwa kufuata sheria zilizowekwa. Lakini ukumbuke tu mtazamaji, hadi mamlaka inafikia hatua hii ni kwamba wamiliki wa mifumo hii walipewa muda mrefu wa kuweza kushughulikia changamoto ambazo zipo katika mifumo hiyo, lakini walishindwa kutekeleza. Hapa twende tukamwone na kumsikia Bwana Salum Pazi akitaja mifumo hiyo minne. Na kwa mujibu wa sheria, mifumo hiyo haitambuliki na mamlaka ya usafiri ardhini kutoa huduma kwa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani. Napenda kuitaja mifumo hiyo kama ifuatavyo. Kwa kwanza ni Exabytes Africa Limited, jina la mfumo ni Exabyte Ticket. Wa pili ni Global Light Company Limited, jina la mfumo ni Tiketi Rafiki. Namba 3 ni Duarani Innovate Limited, jina la mfumo ni Safari Yetu. Namba 4 ni Itule Company Limited, jina la mfumo ni Safiri Tiketi. Pamoja na hayo, hawa ambao hawajafaulu tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wakitoa huduma kwa muda mrefu, japo tumejitahidi kwenda nao na changamoto ambao wamezipata, na kwa hali ilivyo sasa hivi, ili kuleta ushindani ulio wenye usawa, wenye haki, hatuna jinsi ya kuendelea kuwatumia, na wakati wapo ambao wametii vigezo, wamekamilisha vigezo na wamekamilisha taratibu zote, kwa hatuna uwezo wa kuendelea kuweka na wale ambao bado hawajaweza kufuata taratibu. Lakini tunawashukuru kwa muda ambao wamekuwa wakitoa huduma kwenye mabasi yetu, na kwa sasa hivi maelekezo ni kwamba wasafirishaji watahamia kwa wale watoa huduma mifumo ambao wameshatii taratibu. Na hawa tunaamini hawa ambao hawajafaulu tutawapa nafasi waendelee kurekebisha zile hitilafu zao, na sio mwisho wa biashara. Wakifaulu, wakifanikiwa kutimiza taratibu, na wenyewe wataruhusiwa kuingia kwenye soko. Mtazamaji, licha kwamba mifumo hii minne imezuiliwa kutoa huduma, lakini wamiliki wa mifumo hii wana nafasi ya kuweza kushughulikia na kutatua changamoto za mifumo yao, ambapo wanaweza kufika katika ofisi za LATRA na kushirikiana na wataalamu ili kuweza kwamba kuhakikisha mifumo hiyo changamoto zinaondoka na warudi katika utoaji wa huduma wa mifumo hiyo kupitia ama kwa vyombo vya usafiri wa umma nchini. Na miongoni mwa kampuni ambayo mfumo wao umezuiliwa kutoa huduma ni kampuni ya Itule kupitia mfumo wao wa safari, na hapa wao kama Itule wameanza kufanya jitihada za kushughulikia changamoto hiyo kwa kushirikiana na LATRA, ambapo kupitia kampuni hii mkurugenzi mtendaji wao Bwana Itule Abraham alifika ofisi za LATRA mkoa wa Dar es Salaam na kukutana na timu ya wataalamu wa LATRA ambao wamekaa pamoja na kuangalia namna bora ya kuweza kushughulikia zile changamoto ambazo zipo ndani ya mfumo. Hapa twende tukamwona kumsikia Bwana Itule Abraham ambaye anaelezea sababu ambazo ziliwafikisha wao hapa walipo. Kwanza nashukuru mamlaka kwa kutupa fursa ya kuja hapa. Wameweza kutusikiliza na kutukagua na kutufanyia ukaguzi na kutuelewesha kiundani zaidi zile kanuni za tiketi mtandao za 2024, na kulikuwa na vigezo na vipengele fulani, kama mfano tiketi zikichapishwa na msafirishaji inabidi zionyeshe tozo ya LATRA. Na kwa mfumo wetu sisi kuna wasafirishaji ambao walikuwa wanatumia toleo la zamani ya application yetu, ambayo wakichapisha ile tiketi ilikuwa haionyeshi tozo. Wengine ambao walikuwa wana update mpya ilikuwa inaonyesha. Kwa hiyo
tumeweza kuelewa ya kwamba tuna ulazimu wa kudhibiti yale matoleo ya zamani ambayo hayaoneshi hiyo tozo. Hiyo ilikuwa ni moja ya kitu. Nyingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna push taarifa za usafirishaji za mabasi kwenda kwa mfumo wa mama wa CTS ili kuhakikisha mamlaka pia inaweza kupata zile taarifa zote ambazo sisi tunazo kwa wao, kitu ambacho tumekifanyia kazi na tunaendelea kukifanya kazi. Kanuni ni sheria, sio tu story ambazo mtu ametungia huko. Kwa hiyo absolutely ni muhimu sana kuhakikisha tunafuata na sisi kama kampuni tumejidhatiti na tunaendelea kuhakikisha tunafuata hizo kanuni. Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndio mpango mzima. Mtazamaji, Bwana Patel Ngereza yeye ni kaimu meneja leseni usafiri wa barabara kutoka LATRA, ambaye hapa pia alikuwa ni mwenyekiti wa timu ile ambayo imekutana na kampuni ya Itule kwa ajili ya kurekebisha changamoto ambazo zipo katika mfumo wa kampuni hii ya Itule kupitia mfumo wao wa safari. Hapa Bwana Patel Ngereza anaainisha kwa kina kuhusiana na changamoto za mfumo huo, na kwa mujibu wa Bwana Ngereza anasema kwamba moja ya changamoto ambayo imeonekana katika mfumo hasa katika utoaji wa zile tiketi za kielektroni ni kwamba taarifa muhimu zilikuwa zinakosekana katika tiketi, ikiwemo kukosekana kwa namba ya usajili wa basi husika. Na vile vile Bwana Patel hapa anaenda kutueleza na kutujuza kwa kina kuhusiana na changamoto hizi, lakini anaeleza kwa kina kuhusiana na maazimio walikubaliana nayo ili pindi unaporudi Bwana Itule kuja kufanya tena majaribio ya mfumo wake, basi huo ni mfumo ambao umekidhi vigezo vyote vilivyowekwa na LATRA. Kwa siku ya leo tumekutana na mmiliki au CEO wa kampuni ya Itule Company Limited ambao ni wana mfumo wa safiri, ni mfumo wa tiketi za kielektroniki ambao ni miongoni mwa kampuni zile 4 ambazo zilielezwa kwamba zimesitishwa kutoa huduma kwa sababu ya kutokidhi au kutotimiza baadhi ya vigezo ambavyo walielekezwa kutimiza. Na lengo la ujio wake ni kwa ajili ya kuja kuonesha maboresho ambayo ameyafanya. Cha kwanza alitaka ajue kwa kina yale ambayo tumemuorodheshea kama mapungufu ya mfumo wake. Kwa hiyo tumekuwa na kikao ambacho kimemueleza kwa kina juu ya hayo mapungufu, na yeye kwa sehemu amekiri kwamba yanahitaji kufanyiwa maboresho, na amekubali kwamba atafanyia maboresho ndani ya muda mfupi ili mfumo uweze kuendana na matakwa ya sheria au kanuni ambazo tunazo. Sasa baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kwamba ni mapungufu katika mfumo wake ni maeneo machache ambayo yana ukubwa wake. Eneo moja wapo ni la taarifa zinazotokea kwenye tiketi ya abiria. Tuliona kwamba kulikuwa na mapungufu ya kuonekana kwa namba ya gari kwenye tiketi ambazo zinatolewa kwa baadhi ya tiketi, sio zote. Kwa hizo tumekubaliana na yeye, amekiri kwamba atazirekebisha, atalazimisha kwamba yeyote anayeweka ratiba ya gari kwenye mfumo ni lazima namba ya gari ionekane, kwa sababu swala la kuwa na namba ya gari kwenye tiketi ni la lazima, kwa sababu huo ndio mkataba ambao abiria anaingia na mwenye gari. Sasa isipokuwa na namba ya gari ni tayari kwamba ule mkataba haujakamilika, na yule mtu anaweza akakosa ile tiketi, kakosa sifa ya kutumika. Lakini sehemu nyingine ni baadhi ya tiketi kutoonesha mchanganuo wa nauli ambao abiria analipa. Abiria anapolipa nauli, ile nauli ina tozo za serikali, ikiwepo tozo ya mamlaka. Kwa hiyo hizo tiketi lazima zioneshe ile abiria, pamoja na hao pia wanaotoa hizo tiketi au wenye magari wajue kwamba katika nauli anayolipa abiria kuna tozo ya mamlaka ambao ameilipa. Lakini sehemu nyingine ni upatikanaji wa taarifa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba taarifa zote ambazo zipo kwenye mfumo wake ni lazima zisome kwenye mfumo wa serikali ambao unasimamiwa na mamlaka, na vitu hivyo vyote vikikaa sawa tayari mfumo wake unaweza kuendelea kutoa huduma, na haya ni baadhi ya vitu ambavyo tumekubaliana nao. Nishati safi na
Mtazamaji, tulijuzwa na wahenga kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Haya sasa, ule wakati maridhawa uliokuwa unasubiri umefika wa swali la wiki. Lakini kabla ya kufahamu swali la wiki hii, nikumbushe swali la wiki iliyopita ambapo tuliulizwa swali lifuatalo. Tulisema tutajie sifa na taratibu ambazo mdau anapaswa kuzifuata ili aweze kuwa wakala wa kutoa leseni kwa niaba ya LATRA. Na mshindi wa swali hilo mtazamaji ni One Blessed Nation. Kongole nyingi sana kwako One Blessed Nation. Na ewe mtazamaji, unaweza kuwa mshindi wa swali la wiki hii kwa kuzingatia vigezo na masharti kama ifuatavyo. Mosi, unapaswa uwe umetazama kipindi hiki katika runinga yako. Pili, unapaswa uwe umetufuatilia, yani umetufollow akaunti zetu za mitandao ya kijamii ama kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii ya mamlaka. Lakini namba 3, unatakiwa uwe wa kwanza kujibu kwa usahihi swali lililoulizwa kwa wiki husika. Na swali la wiki mtazamaji linasomeka kama ifuatavyo. Tutajie vigezo 5 tu ambavyo vinapaswa kufuatwa ili mfumo wa tiketi mtandao uweze kuidhinishwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndio mpango mzima. Mtazamaji, haya yote yanafanyika mtazamaji kwa nia njema kabisa ya kuweza kushajihisha sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini na kuifanya iwe yenye tija kwa sote. Na tukumbuke tu kwamba kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nyakati tofauti amekuwa akisisitiza sana kuhusiana na matumizi ya mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na katika sekta hii ya usafiri na usafirishaji, mamlaka imekuwa ikitekeleza jambo hili kwa vitendo, na ukitazama mtazamaji kwa kina, hata uendeshaji wa mamlaka hii umekuwa ni ya kielektroniki zaidi. Lakini vile vile katika swala kuhakikisha kwamba mapato serikali yanakuwa yanapatikana kwa wakati na mapato ya watu binafsi vile vile ambao ni wadau katika sekta ya usafiri ardhini hayapotei, mamlaka ikaja na mfumo wa safari tiketi ambapo umesaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutoa stahiki zote kwa serikali pamoja na kampuni binafsi, ambapo tumeona wasafirishaji wamekuwa wakinufaika moja kwa moja kwa kupata stahiki zao kupitia tiketi ambazo wananchi wamekuwa wakikata moja kwa moja kupitia mabasi yao. Na mtazamaji, mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA inawasisitiza wananchi wote kuweza kutumia mfumo wa safari tiketi ili kuweza kujihakikishia na safari yao, lakini wawe makini na wajiridhishe kwamba taarifa zao muhimu zote zinakuwepo ndani ya karatasi ile ama ndani ya tiketi ile ya kielektroniki ambayo wanapatiwa. Mtazamaji, kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi mahususi na murwa kabisa wa kipindi cha usafiri na maendeleo kinachofuata. Kama haujatufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, tafadhali unaweza kufanya hivyo kwa kupitia mtandao ambao unaona katika runinga yako hapo chini. Lakini vile vile LATRA ina tovuti yake ambayo inaweka taarifa mbalimbali husiana na jitihada ambazo zinafanyika za kuboresha sekta usafiri ardhini. Lakini vile vile ukitaka kufahamu kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo LATRA inatoa, usisite kututafuta ama kufuatilia tovuti ile ambayo inapatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine mtazamaji, ulikuwa nami Binti Jumbe. Nashukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa sasa nakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Kwa heri. Pamoja kwa usafiri bora LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Kama unaamini kama mimi kwamba nishati safi katika usafirishaji ndio mpango mzima, tunapiga kofi moja moja la kuunga mkono. LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi, kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja. Unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA.